Naam, naam. Mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, kifuatacho sasa ni habari ya michezo, lakini ni kimataifa. Tunaanza na uko nchini Ujerumani. Kuna habari kwamba kiungo mchezesha timu wa Borussia Dortmund Mario Götze hatocheza mchezo wa fainali baina ya timu yake ya sasa ya Borussia Dortmund na ya baadaye Bayern Munich kutokana na matatizo ya misuli. Götze mwenye umri wa miaka 20 hajacheza mchezo wowote toka pale alipopata maumivu hayo katika mchezo wa marejiano wa nusu fainali dhidi ya Real Madrid. Götze alitangazwa mwezi Aprili kuwa atajiunga na Bayern Munich msimu ujao kwa ada ya paundi milioni 31.5. Ligi ya taifa ya mpira wa magongo nchini Marekani iliyoko katika hatua ya mtoano, yani playoffs, imeendelea jana kwa michezo kadhaa. Katika mchezo mmoja wapo, timu ya Pittsburgh Penguins imeitandika bila huruma Ottawa Senators mabao 7-3 katika mchezo wa 4 kati ya 7 mfululizo wanaotakiwa kucheza kufuzu finali. Katika mchezo huo, Jerome Iguila, James Neal, kila mmoja alifungia mara mbili Penguins, na Sidney Crosby, Chris Kunitz na Pascal Dupuy kila mmoja alifunga moja. Mchezo wa 5 wa baina timu hizo unatarajiwa kupigwa kesho huko Pittsburgh. Bado tunasalia nchini Marekani, ni kuhusiana na tufani iliyopiga mji wa Oklahoma. Tunaambiwa mchezaji nyota wa timu ya mpira wa kikapu ya Thunder Oklahoma Kevin Durant amechangia kiasi cha dola milioni 1 kwa ajili ya kuwasaidia waathirika wa tufani kubwa iliyopiga na kuyafagia kabisa baadhi ya maeneo katika mji wa Oklahoma siku ya Jumatatu. Organization ya Oklahoma na ligi ya mpira wa kikapu ya nchi hiyo NBA nazo zimeahidi kuchangia waathirika wa tufani hiyo dola milioni 1 kila moja. Tufani hiyo inayotajwa kuwa kubwa kuwahi kutokea imeua watu 24 na kujeruhi mamia, ikiwemo karibu kabisa miundombinu ya mji huo, na Rais Barack Obama nchi hiyo tayari ametangaza kwamba ni janga la kitaifa. Na mchezaji nambari 14 kwa viwango vya mchezo wa golf duniani Sergio Garcia ameomba radhi kufuatia matamshi yake ya kibaguzi dhidi ya Tiger Woods. Garcia ambaye ana ugomvi na Woods alitania kwamba atamwalika Woods kwa lengo la kumaliza ugomvi baina yao katika karamu na kumuandalia kuku wa kukaanga, kauli iliyochukuliwa na Woods kama dhiaka kubwa dhidi yake. Katika mkutano na waandishi wa habari, Garcia ametubu na kuomba radhi Woods kwa matamshi hayo, na kufuatia matamshi hayo huenda Garcia akapoteza kiasi cha dola milioni 5 kutoka kwa wadhamini. Kuku wa kukaanga wanahusishwa vibaya na watu wa jamii na jamii ya watu weusi katika baadhi ya maeneo ya kusini mwa Marekani. Mwisho wa makala ya kimataifa, pate mapumziko mafupi, nitarejea hapa na Mcharo Mrutu kwa ajili ya magazeti.